Raisi anakopa sana. Anakopa kwa ajili ya Tanzania. Raisi anasafiri sana nje za nchi. Kuna lazima raisi asafiri kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anaeleza mahusiano na mataifa mengine. Yes, hujambo na habari za wakati huu mtazamaji wa Wasafi Media. Karibu kwenye exclusive interview na mwenyekiti wa jumuiya ya umoja wa vijana wa chama cha mapinduzi UVCCM katika wilaya hii ya Mufindi, ndugu Christian Mahenge.